Sana kwenye siku yetu ya 15 na leo tunaenda kuangalia sasa vile ambavyo unaweza ukafanya legato na staccato kwa kubadilishana au zikiwa zote kwa pamoja kwa maana gani. Kwa hiyo tuliangalia pattern au tutaangalia pattern ambayo inakwenda hivi. Sawa, so nataka mzunguko wa kwanza, huku tutafanya legato, huku tutafanya staccato. Sawa, so itakuwa. Then tuta switch. Sawa, tuta switch, huku tutakuwa na staccato, huku tutakuwa na legato. So tutakuwa na kitu kama hichi. Sawa, so kwa tempo ya 120 kama kawaida ndio hapo tunapoanzia 1 2 3 4 1 2. So tunaanza huku ni legato, huku ni staccato. Na switch. So kwa tempo sasa ya 160 itakuwa kitu kama hichi. Kisha left hand yako ina feel kile unachokifanya ili kupata flexibility kwenye vidole vyako. So tukutane tena kesho ili tuone zoezi linalofuata kwenye series yetu hii. So Mungu akubariki sana.